Ngasa. Ngasa. Wewe ndo Ngasa sio? Mbabe wa gitaa. Unapiga piga watu, unachukua madem za watu. Unamjua Pendo? Ya, Pendo, unamjua Pendo? Oa. What's the bad way to get out? Mama, that's fine. Oh, yeah. Maisha haya usi. Mimi sijamchukua elimu yako. Au unafikiri mimi sikupenda kusoma? Vijana sasa. Naongea na wewe. Tulikuwa tunachonga sana. Endelea sasa kuchonga.